Mishadu kwa juu kuja kujaribu mchezaji Murkomen. Murkomen yule seneta anaweka chini kuja kupiga chita, anaangalia kuja anatolea ule mpira tena, unachezwa nyuma bado, akiweka nyuma kabisa kile ndio lazidi na kutoka nje. Haya, wana Malala anautuliza mpira. Malala, Malala anapiga krosi pembeni za kiwanja, anapata ina kubwa wale. Haya, anachukua ni Max Loko, anacheza kwa Cleophas Malala. Malala anatoka Murkomen, Murkomen mpira unamtoka tena, wanakuja kuanza kwa uzuri sana goma chini kwa chini. Vijana wa zamani waitwa wazee wanajipinda, inapigwa goma kwa Ofek. Ofek alikosa jumla kibara kwenye ardhi yenyewe, sasa tena anachukua ni Aaron Cheruiyot. Cheruiyot yule anakosa goma, anapiga na pango sana nyuma kabisa kwa mchezaji Rogers na mbele kwa goli. Sasa kwa chini hiyo tatu anapiga ngoma kushoto kwa kiwanja, kwa hiyo anapiga kuchukuliwa tena, utakuwa na kurusha tena kuja na rushwa haraka haraka na seneta Kagalega. Kwa sababu anatumia anapokosi krosi anaoleta inafunizwa na kakati yule mtu kwa Malala, anapiga kwa kiwanja kile kile, anacheza kwa Murkomen. Murkomen anacheza, haya si matangazo ya bunge, ile ni matangazo ya mchezo wa soka. Maana tunaweza kutania kwa pengine matangazo ya bunge. Anachukua Murkomen na kuja kwenye soka sita. Haya, kwa kichwa tena anapiga sabia kwanza, Tririka ule mpira kuzuri sana kwenye chake za kushoto, akija kuja kule kile bado unakuja na unganisho kwenye kiungo kwa Shinari. Shinari anakuja anacheza, Murkomen anakosa pasi ile, anacheza nyuma kabisa huko kwa mabeki wale wa timu ya, anachukua ni Mofat. Mofat Malala, Mofat Malala anapigiza kwa Kibugata. Bugata kwa anapiga na pakwa tena haraka haraka, anaingia msimu mzima piga za chini kwanza Mbogori anatoka mchezaji anaitwa Murkomen. Murkomen na anachukua kwa Murkomen. Murkomen anapiga kwa chuo kwanza, anakuja kuzungusha mpira tena. Murkomen anatumia, anabadilisha kucheka Murkomen. Anaunganishiwa Lusaka, namna gani tunatoka Lusaka? Super Senator Cleophas Lwakhumbo Malala, inapigwa na Super Senator Winter. Cleophas Lwakhumbo Malala anaingia, Cleophas anakata kwanza, Cleophas, Cleophas anampa Murkomen. Murkomen anaingia, anaingia Murkomen, anaingia Murkomen, Kituba Murkomen anaingia, Kituba Murkomen, Murkomen Chaneli kabisa, anapiga shughuli na kubali, wanapiga pata kicha vizuri, taratibu hapa anazuka nayo vizuri, huyu cheka pia na kubali, balisha pasi hapa, Yesa Masita anachomoka, anapiga kule.